Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa channel ya Darul Arkam Online TV. Leo ni majonzi yameenea kabisa katika jiji hili la Dodoma, ni kuondokewa na shekhe wetu almarhum Sheikh Abbas ibn Abdul Rabbi. Tunaye hapa wanafunzi wa shekhe ambao watatueleza vipi msiba huu wameupokeaje na lipi la kuhusia wa Tanzania pamoja na duniani kwa ujumla. Inshallah, karibu sana shekhe, jitambulishe na utaeleza katika taasisi hii ni lipi ambalo kwamba umeweza kulipokea katika siku ya leo, na jambo hili lina uzito gani, na waeleze Uislamu cha kuwaeleza katika siku ya leo. Karibu sana shekhe, jitambulishe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu wa rahmatullah. Naam, kwa jina naitwa Ustadhi Ismam Mahmud Athman Msami, ni miongoni katika wanafunzi wa Sheikh Abbas ibn Abdul Rabbi. Ama kuhusiana na hilo, kweli ni majonzi makubwa yametupata katika mji wetu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Sheikh Abbas ibn Abdul Rabbi ni mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa ambao walitumia umri wao kwa 99% katika dini, toka amekuwa mpaka anaondoka katika maisha haya akiwa katika dini. Hatuna la kusema zaidi ya kukubali kadari, radhina qismat aljabari, tumeridhia yale maamuzi ya Mwenyezi Mungu, hayo tumeridhia, na huo ndio wanadamu, ndio wakati wa mwanadamu lazima aondoke, lakini tunakiri kwamba tumeondokewa na elimu, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe subira, lakini tunaamini kwa kuwa shekhe alifanya kazi kubwa, jukumu letu lilopo mbele yetu ni kuenzi kazi yake aliyoifanya, na inshallah tunaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuiendeleza kazi yake kama alivyotufundisha. Ndio, tunaambiwa shekhe alikuwa na matawi zaidi ya 200 na hivi yanapatikana Tanzania hii ama nje na Tanzania? Ni hakika matawi ya shekhe ni mengi ndani ya nchi hii na hata nje ya nchi hii. Hakika ni la kweli hilo. Inaonekana ni kazi kubwa ambayo kwamba ameifanya katika jiji la Dodoma. Ni kazi kubwa sana ameifanya. Shehe muda wake, maisha yake, amekaa hata sokoni ilikuwa ni mgeni pia. Huwezi kuuliza sokoni hapa juu, ilikuwa ni muda wote yuko darasani afanya kazi ya elimu. Naam. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaambiwa katika jiji la Dodoma mwanzoni walivyoingia katika jiji hili la Dodoma, watu walikuwa ni walevi. Kwa hivyo Sheikh Abbas ibn Abdul Rabbi alifanya kazi kubwa ya kuwalengania watu kuelekea katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwaelekeza watu namna dini ilivyo, namna sahihi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shekhe, una lipi la kuwahusia Waislamu katika siku ya leo, wanaondoka na mazingatio gani kutokana na msiba huu mkubwa, kwa sababu tumeshuhudia magari zaidi ya 500 ya msafara unapita kwenda kuelekea katika mazishi. Una lipi la kuambia Uislamu kuwa ni mazingatio katika siku hii ya leo? Karibu. Kubwa kabisa, almautu mawaidha, mauti ni mawaidha, mauti ni mawaidha, na yatamfika kila mmoja wetu. Kikubwa kabisa, kila mtu ajiandae, mauti yatamfika, ni jinsi gani na yeye atakwenda katika maisha hayo. Lakini jingine, wakati kama ile kauli wanaosema kata mti panda panda mti, basi manake na sisi kwa umma wote kwa ujumla wa Kiislamu tujitahidi kufanya maandalizi ya kuandaa mashekhe. Mashekhe wanaondoka, lazima tuandae mashekhe ambao watachukua nafasi zao, hata kama sikufikia katika levo zao, lakini angalau tuwe na mashekhe. Lakini mashekhe wanaondoka, na sisi tujitahidi kuandaa mashekhe watakaochukua nafasi zao. Nakushukuru sana na asante sana. Shukrani sana. Shukrani.